Ni aje? Kama. Sasa madame eh? Ai, hii tabia ya kuanika panty zenye zimetoboka. Wajua unafanya kila mtu anajua plot yetu sote tunavaga vitu za kutoboka toboka. Aje? Achaga kuanika panty za kutoboka nje. Unafanya kila mtu anadhania plot yetu tunavaa vitu za kutoboka toboka bwana. Plot gani? Ploti yenye tunaishi, mimi ni jirani yako, mwenye unakujaga kuomba chumvi. Ukweli, by the way, Auntie Acha. Ai, unafanya kila mtu anadhani ploti yetu tunavaa vitu za kutoboka toboka. Wasi jokes manzo ni ambie ni nani? Si jokes. Naweza pigia mtu ni mwambie ni jokes. Mi hata sielewi ploti gani? Ploti, kwani unaishi ploti gani? Mi hata sikuwa Nairobi. Nani amekwambia niko Nairobi? Siko Nairobi hata.